Tuambie so far mazoezi imeona yamekuwa vipi? Naona siku ya kwanza of course kulikuwa na uchovu, sasa hivi naona mmeshika rhythm kabisa. Tulianza chini kiasi, si unaelewa tu hiyo difference ya hours, 6 hours si kitu kidogo. Tena ile time tunafaa tu train home ndio time tumelala, but kwa hizo siku zimepita venye nimeona leo na jana tumeanza kuadjust na naona tuko sawa. Na unaweza kusemaje kuhusu team, hasa wachezaji wachanga ambao wamejoin, watu kama wewe Massimo Im, kuna experience, unaonaje hawa wengine chipukizi ambao wamejiunga na nyinyi? I think mimi nitasema tangu nianze kucheza this time ndio nimeona juniors wenye wanakuja, si kama juniors, as in juniors wamekoma. Mtu anakuja na anakuja kuperform, si kugoja 3 years 5 years ndio anze kuperform, but wenye tuko na wao wako na ile courage na naona watatusukuma sana. Vile vile tunaona bench imekuwa kubwa, hatujaiona bench ya watu 5 6. Ama kocha kutoka Brazil wameongeza nini kwenye timu? Kwanza wako na kuna mpango wako nayo, as in kila mtu ako kwa kuna kitu anafanyisha. Wa gym ni gym, trainer ni trainer, head coach ni head coach, na unapata head coach bado wako na wasaidizi wake like watatu, wako watatu. Kama mmoja ni wa kusafu, mwingine ni wa kupiga, mwingine ni wa kufanya hivi. I think hiyo mpangilio na hiyo kutushika individually na exceptions peke yao, ma strong peke yao, ni kitu jai happens, you train tu pamoja wote. So wao waki trainisha na positions, benefit iko juu, wanaona weaknesses zetu. Na pia vile vile kuna akina Geoffrey Kimani, strength and conditioning coach, kuna nutritionist kwenye team, kuna watu wa sports science, kuna kikundi kikubwa tu cha technical people. Unaona wameongeza nini kwenye timu ya Kenya ya Olimpiki? Hiyo yenye tuko na kila kitu, as in sahi tuko na kila kitu kwa watu wote wenye wamekaa, na naona like wenye tuko na issue na food, nutritionist ako pale, wenye tuko na shida na kustretch tuko na majamaa wawili, huyu Brazilian na Kimani. Naona imeleta benefit kubwa sana kwa timu. Naona umetaja dish. So far jikoni kuko vipi kwenye hoteli kule? Mnafurahia hiyo dish ambayo umepata? Kwenye nimezoea Japanese, this time wame tusurprise na ugali. But hatukuwa tunaitrust mara za kwanza, maybe wameweka sukari ama wame mix na shrimp. But at least wa Kenya wame denise wenye ni fan wa ugali. So food iko poa, hatuwezi complain sana. Vile vile lazima, of course, wewe umekuja hapa miaka mingi, lazima unajua Kijapanese. Labda usalimie wa Kenya kwa lugha hii hapa Japan. Unajua ohayo gozaimashu, na kusema asanti unasema arigato gozaimashu. Hata sisi tunasema arigato gozaimashu. Before umalize washu kuli